Come, baby, come. Tangu siku ya Jumamosi alipopaswa mbarika kupitia kitabu chake kwa jina Peeling Back the Mask, jina la Miguna Miguna limekuwa midomoni mwa wengi na hisia zikuwa hazilingani kuhusiana na iwapo matamshi yake na yaliomo kwenye kitabu hicho ni ya ukweli au la. Na katika tovuti ambayo ina jina la Miguna Miguna, taarifa inayothibitisha kuondoka kwake imewekwa kwenye mtandao wake wa Facebook ambako nikinukuu anadokeza: katika mtandao huo huo, Miguna alikuwa ameweka stakabadhi ambayo ilidaiwa kuwa yenye kutumika kama muongozo wa chama cha ODM wakati wa kampeni zake, lakini aliondoa ghafla. Mtaa wa Runda anakoishi Miguna Miguna, mlango mkuu wa nyumba umefungwa na nikana kwamba mazingira haya yalikuwa matupu. Imedaiwa kuwa Miguna aliondoka na jamii yake na alionekana na mikoba mingi katika uwanja wa JKIA. John Githongo, ambaye ulitingisha utawala wa Rais Kibaki alipofichua kashfa za ufisadi ikiwemo ile ya Anglo-Listen, alizungumzia kuondoka kwa Miguna. Always I said the dragon has a long tail. It can breathe fire, you can dodge the fire when it breathes, but when the tail comes round, it can pinch you. Hili kitabu ina lengo moja. Lengo, Bwana Raila Odinga alinipiga teke, hata nami paka ni mngoe nanga. Mjadala umechacha iwapo kitabu hiki cha Miguna ni kitabu tu au ni silaha ya kisiasa, hasa kwa kuwa imechapishwa wakati kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kimechacha. Obviously, if somebody wants to go to court, they can go. I'm not telling them. In fact, I welcome it. In fact, I encourage it. I want them to go to court tomorrow so that I can deal with them once and for all. Na kwa sasa kuwa Miguna Miguna ameondoka humu nchini ghafla binvu, kitakacho fanyika ni kipi? Ikizingatiwa kuwa ni hapo jana alipotakiwa kuandika taarifa kwa polisi kuhusu anayoyajua kuhusiana na machafuko ya baada ya uchaguzi. Angugi, KTN Leo, Nairobi.